Hello guys, it's your boy The Kush ndani ya Embu TV, na leo tuko hapa kwa streets, tuko kwa main gate ya Embu University, na tunataka kuuliza tu swali moja. Tunataka kujua watu watafanya nini na 1 million Kenya shilling. Sasa acha tuone venye watu wanafikiria, venye students hapa watafikiria, venye wanaweza fanyia 1 million. So hapa niko na mademo wawili wa nguvu, acha wajintroduce, watuambie wanaitwa nani. Unaitwa nani? Mimi naitwa Gloria Lumumba. Na una from Western. Wewe unaitwa nani? Ruth Okello from Homa Bay. Unafanya course gani? Bachelor of Economics. Bachelor of Economics, eh? Uko wichi? Niko year 4. Unafanya course gani? Mi nafanya Bachelor of Economics year 4. So tulikuwa tunataka kujua aje, ukipewa 1 million sasa utafanyia nini hiyo pesa? Hey y'all, come look at this. Mi nikiweza pewa 1 million, kitu naweza fikiria sana ni kununua kitu kama apartment ama anything tu yenye najua nini itanisaidia in future. So masomo utaachana nayo ama utaendelea tu na masomo? Eh, masomo na sitapatikana huku. Like maybe nita chakua mtu ananisainia na kama mtu kufanya exam. So vitabu zitakuwa zinacheza na moto? Ya hizo zitakaa kando kidogo. Ukipewa 1 million utafanyia nini? Nikipata 1 million saa hii, I'll simply invest the money, part of the money. Afu mi kama wanafunzi, mzazi atagharamia fee tena. Na niko na siblings pia nyumbani. Nitawa support kiasi. So wewe utaendelea na masomo? Lazima. Unajua pesa unajibak up na masomo. Siku moja biashara inaweza anguka, lakini kama uko na papers, lazima utakuwa vibaya sana. Alafu hiyo swali lingine ni ukipata saa hii babako na boyfriend wako wanachapwa, utaokoa nani wa kwanza? Obvious nitaokoa baba kwanza. Mbona babako? Hiyo shemia, babako anapigwa na uko hapo. Nacheki.